na akaenda kwa sababu ya ushenzi. Kama Burkina Faso rais alitolewa kwa sababu ya ushenzi. Kama Zambia, Gambia na rais alitolewa kwa sababu ya ushenzi. Je, hapa Kenya rais akileta ushenzi tutamfanyaje? Na mimi nawaelezea, hii tabia ya pombe na bangi lazima ikome. Asubuhi changa, saa sita busa, saa nane muratina, saa kumi bangi mbichi. Ambieni jamaa kaushe bangi, azichukue ikiwa mbichi. Wakikuja na bunduki, tunakuja na nyuki. Wananchi power, wananchi ria, wananchi ra, wananchi team. Wangapi wanasema tunapeleka Raila, Kalonzo, Se